ya customer. Perogo. Utakula nini leo? Ah, madam. Nataka uniletee Building Bridges Initiative. Ikiwa na 9 points agenda. Kwanza ya agenda namba 9 inasema shared prosperity. Ngete hiyo shared prosperity ikiwa baridi. Yani unamaanisha BBI? Ero, BBI. Kelago. Okay. Si. Ikiwa warm, ikiwa warm. Sawa, sawa. Nero. Imechelewa lakini ndo huyu. Basi.